Bwana Tanariva, salamu alaikum. Kwa ndugu wa Kristo, Bwana sifiwe. Ningeomba kwa unyenyekevu, kwa sababu ya kuweza kuchunga muda, na nataka muweze kumsikia baba, na najua sauti hii tutaweza kusikizana pale pale mbele, sio? Yale ambayo kwamba ningeomba kuyaongea, nipeni nafasi niweze kuyaongea pale. Lakini si vibaya, nimewaangalia watu uso kwa uso, na Mwenyezi Mungu atujalie upendo huu huu ambao kwamba tuko nao. Asanteni sana, na Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri, na nashukuru gavana kwa ukarimu wako ambao kwamba umeweza kutuonesha. Asanteni sana. Na ndugu yangu Said Posta, tulikuwa naye bunge pamoja. Asanteni. Sasa wacha nimwalike naibu wa chama na ndugu yangu rafiki yangu mkubwa sana ambaye ni gavana wa kitambo wa Kakamega, Mheshimiwa Wycliffe.